Kulingana na mkuzi msimamizi wa huduma za uzazi kaunti ya Kakamega Amelita Parasa, anasema iliwalazimu kuwashirikisha wanaume katika huduma hizi kwani wengi wao huwafanyia maamuzi wake wao kuhusiana na upangaji uzazi, hofu yao kuu ikihusisha na tamaduni kuwa huduma hizi zitafunga uzazi wa wake wao. Wanaume wengi wanaona wake zao wakienda kupanga uzazi itawazuia ama itafanya hawatawahi kupata watoto tena. Lakini unapata ya kwamba kupitia kwa wahudumu wa afya, hata paka na wale wahudumu wa vijiji CHVs, wanaenda round wakileta hao wa mama kwa hospitali ili waweze kupata mafundisho ya kwamba njia ya kupanga uzazi haimaanishi ya kwamba mama akipanga uzazi hata kuja kupata watoto. Hiyo ni kuchelewesha tu ili kupatia hawi mtoto mwenye amezaliwa aweze kupata nafasi ya kukua, alafu ndio aweze kupata mtoto mwingine. Na ule ambaye amepata watoto ambao wametosha anaweza kuamua sasa kuchukua njia ya kupanga uzazi ya kufunga kabisa. Lakini hii huwa tunawapatia hiyo mafundisho, na wale ambao wanaona umuhimu wanaweza kukubali na wanachukua njia ya uzazi. Muuguzi Amelita Parasa amefichua kuwa idadi ya wanaofika kwa vituo vya afya kupokea huduma hizi kwa sasa imeongezeka, na visa vya akina mama kupata watoto bila mpango imepungua kwa mwaka mmoja uliopita. Percentage yetu ya family planning coverage hii mwaka ilienda juu. 2020 tulikuwa 62%, lakini 2019-2020 ikapanda juu, tumefika 67%. Hapo sasa ndio percentage imefika ya kwa mama ambao wanapanga uzazi. Biparaza hata hivyo ametaja janga la virusi vya corona kama changamoto kuu ndio athiri utoaji ya huduma hii muhimu kwa akina mama, ila kwa sasa imekabiliwa. Wengi hata pia waliogopa kurudi kwa hospitali ile muda ambayo walikuwa wamepewa na wahudumu wa afya katika hizo kliniki za kupanga uzazi. Walikuwa wanafaa kurudi, kama kulikuwa na wale walifaa kurudi mwezi wa 4, kulikuwa na wale walifaa kurudi kuangaliwa mwezi wa 5, kulikuwa na wale walifaa kurudi kuangaliwa mwezi wa 6 na kwenda mbele. Lakini sasa unapata hao wamama wengi waliogopa kurudi kwa hospitali wakihofia ya kwamba watapata ugonjwa wa corona. Haso zaidi wengi waliweza kuogopa wakati walipata ya kwamba hata tumeanza kupoteza wahudumu wa afya pia kwa hii ugonjwa ya corona, na ikafanya hata wamama wengi wakaogopa kuja kwa hospitali. Kutoka mjini Kakamega nikiripotia Nuri ya Nyota, mimi ni Dickson.